Amjambo watazamaji wa televisheni ya mafunzo Neo Curriculum. Leo hii ikiwa tarehe 2 mwezi wa 8, ningependa tu tuendelee na ile kukumbushana yetu kuhusiana na swala zima ile la corona 19, ambapo kila uchao maambukizi yanazidi kupanda juu. Ama kweli ifikiapo hiyo jana tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020, maambukizi, tuangazie takwimu katika ulimwengu mzima kwa jumla. Utaona ya kwamba katika dunia nzima, kote duniani, visa ama kesi za wale ambao walikuwa wameambukizwa zilikuwa zimefikia 17,242,728. Hao ni watu maambukizi, ili hali wale ambao wamefarakana na dunia ama wale ambao walikuwa wameaga dunia ama the total number of deaths they were mounting to walikuwa wamefikia 1,671,262. Hao ni watu, ili hali wale ambao walikuwa wamepona, wale ambao walikuwa wamenusurika, walikuwa wameambukizwa na kwa kudura zake Mwenyezi Mungu wakaweza kuponea chupu chupu, hao nao idadi yao ilikuwa 10,783,072. Hao ni watu. Tugeukie katika bara letu la Afrika. Kumbuka mabara ya dunia ni mengi, ni kama 5 ila 6. Tukigeukia bara letu la Afrika, utaona ya kwamba ifikapo hiyo jana tarehe 1 mwezi ni wa 8, maambukizi barani ya Afrika, takwimu zenyewe zilikuwa hivi: wale ambao walikuwa wameambukizwa ama tuseme visa vya kuambukizwa walikuwa 1,893,429. Hao ni watu, na idadi ya vifo ilikuwa 18,897. Hao ni watu, ili hali wale ambao walikuwa wameponea wakaambukizwa na wakapona wakanusurika janga hili walikuwa idadi ya 541,768. Kumbuka nikisema barani Afrika, hata Kenya inajumuishwa pale pale. Sasa turejee hapa nchini mwetu Kenya. Ifikapo jana tarehe 1 mwezi wa 8, ama kweli maambukizi, visa vya maambukizi vilikuwa vimeenda juu sana. Kwa mfano, ifikapo jana kulikuwa na watu zaidi ya 20,000 ambao tayari walikuwa wameambukizwa, 20 na wale ambao walikuwa wameaga dunia, deaths walikuwa 346. Na hii jana peke yake wale ambao waliaga dunia walikuwa watu 12, watu 23 samani. Kwa hivyo utaona ya kwamba idadi ya vifo imeanza kwenda juu. Hii inatuonyesha nini? Tuchukue tahadhari ya hali ya juu. Na wale ambao walikuwa wameponea ifikapo hivyo jana walikuwa ni idadi ya watu 8,000 na zaidi. Kwa hivyo utaona tunaelekea karibu 9,000 hivi. Kwa hivyo sisi wa Kenya, ukiangalia katika ramani ya Afrika, bara la Afrika, tuko katika nafasi ya 7. Nchi zile ambazo ziko na maambukizi ya juu, ukianza na Afrika Kusini, ukiteremka, ukiorodhesha pale, sisi tumeorodheshwa katika nafasi ya 7 kati ya nchi zote ambazo ziko na maambukizi 55. Kwa hivyo wa Kenya, maambukizi takwimu hizo hizo, lakini swali zito ni je, ni wangapi ambao bado wanaendelea kuzingatia zile shauri ambazo tunapewa na Wizara ya Afya? Juzi juzi kiongozi wa nje ambaye alikuwa analitupia taifa, wengi walikuwa na mchecheto pengine angefunga maeneo mbalimbali ya taifa hili, lakini hilo halikuwepo. Kisa na maana ni kwamba maambukizi yamefika kote nchini. Sasa jukumu sasa ni la serikali za katusi kuona ya kwamba mikakati kabambe imechukuliwa ili kuona ya kwamba yale maambukizi yameenda chini kwa kiwango cha juu. Sasa wananchi wenzetu, wananchi wenzangu, naomba tu unapotoka nyumbani, na kukumbusha tu sitachoka, valia barakoa, jifunike. Hii barakoa itakusaidia wewe na usaidie jirani yako, ili usipate kumwambukiza. Unapochemua ama kupiga chafya, itakugharimu nini kuziba kupua? Na wakati unaingia katika mkahawa, jameni, kuna maji umewekewa pale, maji yanatiririka,
Sasa itakugharimu nini jamani? Nenda pale nawa kwa hayo maji ambayo yatiririka, na usugue vizuri katikati ya vidole. Sugua vizuri, uhakikisha kwamba hamna viini ama virusi ambavyo vimewekwa pale. Alafu ikiwezekana, wale ambao, na hii inawezekana kwa sababu sasa serikali imerahisisha mambo sana, ujibebee ile kile kiyoyozi kile cha kunawisha mikono ukishikashika sarafu pale ama noti. Tafadhali hakikisha kwamba unaweka kidogo kwenye kiganja chako, unafanya waje hivi, alafu unakuwa sawa. Kadhalika tunakumbushwa pia, endapo unaona mahali ambapo hauna shughuli ya kwenda, jiepushe, kaa nyumbani. Siku hizi serikali, sekta nyingi, watu wanafanya kazi wakiwa nyumbani. Si ukae nyumbani ya nini basi? Kaa nyumbani, usiende kutangamana na watu wengine. Na kama ni katika vituo vyetu vya gari, juzi tuzungumzia mambo ya gari, nikazungumzia mambo ya pale Titiru, nikazungumzia mambo ya Machakos Candlebar, nikazungumzia mambo ya pale Chileli, nikasema wale wahudumu na wale wasafiri hawazingatii katu. Na nikafurahi sana kusikia rais kiongozi wa nchi pia ni kama alinisikia akitaja hayo. Kwa hivyo tukidumisha haya mambo, manake kuna hatari kubwa inanukia. Haya maambukizi yanaweza yakatusababishia kasese. Umesikia hiyo? Jana watu wameanza kwenda juu, idadi ya watu ambao wanaaga dunia jana walikuwa 23. Kwa hivyo kila mmoja ni jukumu lake, achukue jukumu, ni dhima yake kuhakikisha kwamba amejilinda na amelinda familia yake. Nimezunguka zunguka katika maeneo mengi ya burudani, na bila shaka bado sheria, bado kuna wale wanatii na kuna wale wengine vichwa ngumu. Nimezunguka zunguka, sitaki kutaja maeneo, lakini jana nikazunguka, hiyo jana, juzi na majuzi, nikakuta kuna baadhi ya watu tu bado wanauziwa yale maduka. Kuna wengine wanauza wakiwa wamefunga. Lakini jameni, jameni wa Kenya, jameni wa Kenya, mnataka tujipate katika hali ya sitofahamu kama kule Ulaya, watu wanaaga dunia, watu wanaanguka barabarani na kadhalika, na serikali imechukua. Kumbuka nilikwambia wiki iliyopita, serikali hata wameanza kununua ile mifuko ya sandarusi. Jamani, hii mifuko ya sandarusi unafikiria ni ya kupima sukari? La hasha, serikali huwa inaangalia mbele, manake inajua ile hatari ambayo itakuja kutokea endapo hatutabadilisha huluka na mienendo yetu. Jamani wa Kenya, jamani wa Kenya, tubadilike, tuishi. Alafu kwenye mazishi, samahani kabla sijamaliza, pale kwenye mazishi tumefahamishwa kwamba kuna ile idadi inatakana kuwa pale, na yale mazishi, mtu akifa na endapo amekufa kwa sababu ambazo zijulikani, lazima uwafahamishe maafisa wa afya waje wafanye uchunguzi. Hali kadhalika mambo ya harusi ni hivyo hivyo, idadi ya watu ile imepimwa iende pale. Hali kadhalika usisafiri kama una nini pale kwenye gari, jamaa wengine ambao wanasafiri maeneo mbalimbali kule kwenye kuelekea mashambani kule, wanabeba wanasomba abiria kupita kiasi. Jamani, huo sio ungwana. Mimi nauliza wale ambao hawataki kuzingatia kanuni za rais, waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe, ambaye amejitoa mwanga, na wale wengine akina Daktari Amos, yule mkurugenzi mkuu, wanafanya mambo mzuri, kila siku tunapata na tunaelewa, na madaktari wetu wauguzi, jamani, asanteni sana, kongoleni nyote, na mwendelee kuhudumia Kenya. Bila shaka malipo ni kwake nani? Subhana wa taala. Amina.